Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Ni muda ambao tunaungana kwa ajili ya kusikiliza mlolongo wa mitazamo yote. Wananchi wana kitu gani kipi ambacho wanataka kushare pamoja na Wakongomani na kuzungumza kuhusiana na jinsi mambo ya yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So nakupa nafasi ya kuweza kusikiliza ndugu zetu. Leo ni tarehe 30 za mwezi wa 12 za mwezi wa 6 2025 na ndio mwisho wa mwezi huu wa 6. Jambo wa ndugu zangu wa Kongomani mahali mlipo. Jambo mtangazaji Rajabu. Habari ya saa hizi. Nami nilikuwa kidogo sana ya kuchangia. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba kuhusu hii makubaliano, hii mazungumzo yalikuwa huko Washington. Nataka kugusia kupointe ya kupokonya wazalendo masilaha. Wale ambapo wanawazungumzia wazalendo si waasi wale, hapana. Wazalendo ikiwa kama wanapigania budongo yao, budongo ya mababu, hawakujileta wenyewe pale ili wapiganie budongo yao. Hata kama wangejileta wenyewe, wapiganie udongo wao, si waasi, ni wenye nchi. Ni wenye nchi kabisa. Jinsi mnavyowaona pale ni watu wenye hawakujileta wenyewe. Wameruhusiwa na serikali ya Kongo. Tshisekedi mwenyewe, rais wa Kongo, anawajua na ndio wenye ameruhusu wapiganie udongo wao. Si waasi. Watakayepokonywa mabudongo, watakayepokonywa masilaha ni hawa wengine waasi wenye wako mwenchi ile mavikuni magrupe za waasi ziko ndani ya nchi ya Kongo. Wale ndio watakapopokonywa masilaha. Hapana, mzalendo ni jeshi. Ashakuwa ni jeshi ya Kongo, kwa sababu ameruhusiwa kupigana vita na rais wa Kongo. Rais wa Kongo njo amemruhusu kupigana vita. Serikali ya Kongo njo imewaruhusu kupigana vita ili wapate kutetea udongo wao, ili wapiganie udongo wao. Udongo wa mababu ni kwao. Hawataacha udongo wao unyanganywe. Hawatapenda watawaliwe na wageni wa Nyarwanda. Hawatapenda watemee mate mkinywa. Hapana kabisa. Hapana. Na wazalendo, ningomba wazalendo ndugu zangu, tukue macho kabisa, tuwe macho kabisa. Bagisi mimi nawajua, tukue makali kama gisi yule mama amesema, tuwe makali kabisa. Tuwe makali. Tuangalie mbele. Unajua hasira, mtu akishakuwa na hasira inatoaga mtu woga. Inakutoa woga, utafanya chenye ungefanya juu ya hasira. Juu ya hasira itawatoa pale na kwenda kupiga ile Goma na kupiga ile Bukavu na kunyang'anya ile Bukavu. Juu ya hasira. Kuna jinsi wa ndugu zetu wako wanauawa tu bure. Ukishakuwa na hasira ya mingi sana, itatuma kama mnakamata maamuzi haraka sana. Itatuma ile mnakamata maamuzi haraka ya kwenda kufanya nini? Ya kwenda kukomboa wale ambapo wanaendelea kuteswa katika Bukavu, ndani ya Bukavu na ndani ya Goma na maeneo zingine ambapo zimekamatiwa na wale wa rebel. Papa Rajabu, habari ya leo? Umeshindaje? Kusema ukweli, Papa Rajabu, hii mambo ya Kongo huwa inatusumbua sana, na hawa viongozi wetu watafanya tupatwe na ugonjwa na magonjwa ya tension. Yaani mtu anapofikiria kuhusu Kongo
Kusema ukweli ni vitu ambavyo vinasumbua akili ya mtu, kwa sababu kama imagine itakuwaje mtu akuja kuvamie kwa nyumba yako uko kwa nyumba yako, anakuambia we ni mwizi na yeye ndio mwizi. Sasa hii ni madharau makubwa sana na ni mabaya sana. Yani sijui hii Kongo yetu watu wanaichukuliaje, nchi zingine zinaichukuliaje Kongo. Kusema ukweli, mimi naona ni makosa ya viongozi. Kama kusema ukweli, Rais Kisekedi alikaribisha huyu wazimu, mtoto wa Museveni, wakaongea, hiyo ndio waliongea kweli, wakasema ati tuue wazalendo. Aya, pili, kusema ukweli, hii Kongo, yani serikali ya Kongo inakosa mbunduki, vifaa vya kutimua hawa wajinga hawa wa M23, hawa marebo hawa sasa hawa watu hawa wanajeshi wa Uganda wakati wanaingia Kongo, hawa ni marebo pia. Hao ndio inatakana waripuliwe kabisa. Aki nikisikia mahali kuna dawa ile ya kienyeji mbaya sana, sijui inaweza fanya nini, ni chanje wananchi wa Kongo wote. Na hawa watu, hii madharau yao itakuja kufanya ilete machafuko makubwa sana. Siku moja tutaamua nchi ya Kongo, wananchi wa Kongo, population ya Kongo yote tutakuja kuingia kwa hizi nchi. Siku moja tu tutawaonjesha, tuvuke, tutajua vile tutafanya. Manake mimi kitu kinachoniumiza sana, hakuna siku mkongomani, raia wa Kongo, mwanajeshi wa Kongo ama mtu fulani wa Kongo akaenda kasababisha uhasama kati ya Kongo na Uganda wala Rwanda wala wapi, ama akakosesha usalama wowote ule mdogo tu hivi, dakika moja, haijawahi fanyika. Kwa nini hao watu wanadharau nchi yetu jamani? Lakini Rajabu, mimi naona hii ni makosa pia ya viongozi. Yani kila mtu anakuja anachezea Kongo, mwingine anakuja anaingia vile anavyotaka, mwingine anatoka vile anavyotaka, mwingine anaingia. Yani kwani Kongo ilifanya nini? Tulifanya nini maskini? Tulifanya nini? Hii kitu mimi imeniudhi sana. Yani nimenyamaza paka, yani roho yangu inaweza ripuka kabisa. Yani huyu mtoto wa Museveni, huyu wazimu kabisa, anapambana na wazalendo. Mungu Baba, yani ni madharau gani kiasi gani? Mzalendo anapigania nchi yake, alafu huyu mshenzi akuja ingie Kongo alafu analeta uhasama kati ya wazalendo na FARDC. Huu ni mchezo mbaya, Papa Rajabu. Huu ni mchezo mbaya. Viongozi wetu nao watafanya tuongee maneno ambayo hatuwezi ongea. Kama amechoka na uongozi, shaniachie hata mimi niongoze. Hata kama sikuenda shule, naweza Kongo kuliko hii mchezo yenye Tshisekedi anafanya. Imekuwa too much. Bwana mtangazaji, vipi? Uko bien? Ndugu yangu, vraiment inaanza fika kipindi kabisa, vraiment mtu ausikie tena hata hamu ya kuweza kusikia tena information, kwa maana vraiment mambo yenyewe uko nasikia tu kuma information ni mambo ya kuweza kukuvunja moyo. Unakuwa tu kama ulie, kama ufanye nini. Maki uko nasikia tu mambo ya watu walikufa,
wale wanyangao wale wapumbafu wale wameua watu. Unasikia wameua kijiji kizima, unasikia wanafanya watu hivi, watu wamekufa hivi, walifanya hivi. Sasa kuliko sema ushinda sema uko nasikia ma information, uko nasikia vitu kama hizo, uko nasikia roho inauma kuona watu wako nakufa mwinchi yao, kuona watu mwinchi yao wanakuwa kama vile hawana viongozi, watu mwinchi yao wanakuwa kama vile hawana hata president mwenye anawashimamia. Maki watu wanakuwa kama vile wako yatima mwinchi yao, ni kama vile wako tu peke yao tu, ni kama vile hawana wa responsable wenye wanawaangalia, wanawalinda, hakuna. Vraiment iko nafika kipindi mtu haupende hata usikia tena news, haupende tena usikia hata information, kwa maana usikia tu ni bile tu, hakuna mabadiliko. Sisi kitu kenye ambacho sisi wote tuko nategemea tusikie, kukamatwa kwa Bukavu. Hiyo ndio tuko na ngoja tusikie, kukamatwa kwa Bukavu. Nafikiria ile ndio furaha ya kila mkongomani wote, ile ni furaha kila mkongomani wote mwenye iko Bukavu, mwenye iko Goma, mwenye iko Kongo mzima, mwenye iko kuma pays étranger, ni furaha yao kusikia leo Bukavu imekuwa tombe mumikono ya wazalendo. Ile ndio furaha yetu si wote, na ile ndio nye tuko na ngoja kipindi ambapo tuko nasikia information muda yote, atutoki kwa matelefone, atutoki hata kwa television, tuko nasikia ma information tu. Utoke kidogo hivi uende mahali, ukirudi hivi kitu ya kwanza usikie ni nini sasa kiko kinaendeka kwetu. Unasikia tu bado tu information ni ile tu. Naona sasa lazima sisi tusikie furaha yetu iko, tuone wazalendo wanaenda kuchukua Bukavu, imekamatwa kuisha. Unasikiliza? Ni ile tu kusema tuko tu na gouvernement yenyewe iko faible, gouvernement ya nani ya Tshisekedi iko faible. Tshisekedi ana mpangilio yoyote ya kuja kurekipere Bukavu na Goma, hana hiyo mpangilio na hana hiyo akili. Tshisekedi hana ile akili ya kuja kukamata Goma. Lazima wazalendo wenyewe wajiangaje, wajitoe venye wamejitoa hivyo, mwili, moyo, nafsi zao, wajitoe tu hivyo waende kurekipere Bukavu kuisha. Wasingoje gouvernement zile vitu wako nazo, waende wanani warekipere Bukavu kuisha. Kama wako nasubiri gouvernement, wako nasubiri Felix, watangoja sana mpaka wale watu watazidi kutawala tu pale. Kweli kwamba nakushukuru sana zaidi na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anayekusikiliza ni mtumishi wa Mungu Uwezo Barnaba. Kwa kweli kwenye TV Baraka TV kweli inatupatiaka furaha sana na information, paske unatupatiaka vitu vya mingi vya maana sana kwa hii este yetu. Mungu akutie nguvu papa journalist, Mungu akutie nguvu na akutie mamlaka vrema. Huko mtu ambapo anatupatiaka information huko este kwetu, na mimi nafurahiaka sana. Mwenyeko naongea na mtumishi wa Mungu Uwezo Barnaba, na mimi niko donge kunyumba ni Bukavu. Nilitoka Bukavu depuis zamani, nikaenda Kindu tangu 2007. Mbona nafanya kazi ya Mungu fasi yote, kazi ya Mungu. Nilikuwa taka Mituga miaka iliyopita pale Kansas, nilikuwa na biri kucha msepake pale Kamituga Kansas. Nikahubiri Malugushwa kumaucha msepake. Mbona nashukuru sana Mungu akutie nguvu, paske unatupatiaka information ya maana tena ya ukweli. Mungu akutie nguvu vrema. Na tujue kama Kabila donc vita mwinchi ya Kongo haitaisha, paske vile tu Kabila yako pale Nord Kivu na Sud Kivu, president njo Kabila kumuua njo tutapata solution. Kabila kama hakukufa hatapata solution. Na Kabila peke alisemaka haizi kwenda kulahe omwe akufe na risasi, na njo takutana vita takuwa mingi sana.
Nord Kivu na Sud Kivu, vita itakuwa mingi sana mpaka tu kwenye bataresire kuua Kabila pale. Sasa njo tunaweza resire juu kiangalia ba Uganda kane ba Uganda na Banyarwanda habezi kutoka mwinchi yetu hapata toka juu bashirika balisha kamati sa vile Nord Kivu na Sud Kivu njo yapo. Asa balisha shinda tu koma bakamate Uvira, koma bakamate fasi nyingine. Alors Mungu atusaidie vraiment, na mimi nasema tu Mungu amenela kutie nguvu kwa hii kazi uko nafanya. Habari Mungu asifiwe ndugu sana. yangu. Habari ya mchana inapitikana na sio kumuruchuru donke mchana inapitika bia, hakuna shida. Seloke busubuhi njo tuliona wa jamaa na viko mumave use kama viko na mikutano mumabunagana na viko na pita o magari, lakini me tunaona ke wengine habajali tu wanaikala hawatingizike, na wakati yenye zile maakoro walizisinye. Kwa jua nini hawakukamata programe za kusema ke wale wenye walifanya masakre Mukongo nabo komsaba washughulikie wawakamate? Hasa kama walivifanya vile, suko naona ke abo si batabacha tu vile. Sasa na ule mwenye naye anakuwa anajigamba tu, huyu Kanambe anasema ke ni Kongole hivi, si pale atarudia Kinshasa basi na ingine donc abanashinda na biko natumikisha tu masalongo, hawahangaike donc hatuyue kama nabyo kama walipanga programe zabo za kutoka, kama watatoka siku gani ubie kama vitakuwa vya suko naona ke donc tumule kungali ndani shida hidogo ya kuona ke kama na wale habawashughulikie kusema waende babafunge na pale nayo donc tu ingali probleme tu ya mrefu pale. Sawa donc ungelishikaza hata kama hii voice hauitie kunani kumitazamo ya baraia, me unajikaza we kupare yako unanipatia donc mafasilio kidogo unanitumia voice na we donc kwa vitu vyenye mtu haiko naangalia pale mzuri, donc mitazamo mtu haiko naiona bia. Sawa mchana mwema. Na asante sana kwa wote ambao mko mnasikiza Baraka One TV. Mengine tukutanane majira ya saa 12 asubuhi ya mwezi wa 7 ambako utakwenda kusikiza taarifa zetu za habari za moto. Chao, mimi ni Wajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.